Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Sasa hapa story kubwa kabisa inahusu KEMSA. Niruhusu nikupe taarifa yenyewe. Cancer drugs donated to KNH, that's Kenyatta National Hospital, were diverted to a private hospital in a rip off exposing the heartlessness of the country's graft lords who will save Kenyans from KEMSA audit and earth's massive rot. Nimeona watu wengi wameshtuka sana, wameshangaa kuhusu wizi au issue hii ambayo imetokea kule KEMSA. Lakini kwa upande wangu sijashtuka vile, kwa sababu it's something ambayo inafanyika. Sema hii sasa ndio imekuwa large scale. kuna wizi tu ndogo ndogo hizi za kawaida, na hizo nyingi kawaida tunajua tukiziweka pamoja inakuwa ni kitu kingine kubwa kabisa. So it's something ambayo inaendelea mtazamaji wangu. But mimi nina swali kwako wewe mtazamaji wangu, au wewe ambaye pia story hii hapo umeipata, au una taarifa kuhusu namna ambavyo madawa huwa inapotea kwenye mahospitali za umma, kwamba ni njia gani ambayo tunaweza tukatumia ili tuzuie uwizi wa madawa kwenye hospitali za umma? Ni njia gani tunaweza tukafuata ili tumalizane na uwizi ambao unaendelea? Kwa sababu kikubwa ambacho kinafanya hospitali zetu zinakwama, kikubwa ambacho sometimes kinafanya mpaka matibabu yanakuwa mbovu au huduma inakuwa mbovu ni ufisadi. Ufisadi mara nyingi wa hospitali tunazungumzia madawa kupotea, wagonjwa kukosa madawa, of course ikipotea watakosa. Kuna madaktari ambao hata kwenye kuingia kazi muda unakuwa mbovu sana. Muda wa kutoka unakuwa mbovu, wa kuingia unakuwa mbovu. Tunaishi tu kwamba sawa, tushakuwa na Mama Lucy, tushakuwa na Kenyatta National Hospital, tushakuwa na Mbagathi. Tupo tu tunaishi, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya huduma haiwi nzuri vile. Ndio maana unakuta asilimia kubwa wanapenda, sitaki kusema asilimia kubwa inapenda, lakini watu ambao wana pesa kidogo hivi, sio kidogo vile, lakini kama unahisi unaweza uka afford private, basi usiende public, itabidi umeenda private, kwa sababu unajua una uhakika nikienda leo hii public sitapata dawa, sitapata daktari, nitatumwa niende sijui sehemu gani na nini na vitu kama hivyo. Najua kwenye maindi yako una vitu vingi sana ambavyo unajaribu kufikiria ili tuzuie uwizi wa madawa hapa. Nilikuwa napiga story na ndugu yangu fulani ni daktari, kwa naongea naye kuhusu uwizi wa madawa. Tulizungumza mambo mengi. Cha ajabu ni kwamba tulifail kupata njia ambayo inaweza kutu, sio kwa ubaya, lakini tulijaribu kufikiria kila angle, na nitakwambia vitu, baadhi ya vitu ambavyo tulifikiria. Tumejaribu kufikiria vitu vingi sana ambavyo tunaweza tuka, au njia ambazo tunaweza tukafuata ili tuzuie ufisadi ambao unaendelea kwenye mahospitali za umma. But we tulipata moja, but hii moja wananchi hawawezi wakaielewa. Nimejaribu kuangalia swala la records ambazo zinakuwa kept pale. Unakuta kwamba mtu amekuja mgonjwa, ameandikiwa madawa fulani. Hapo kwenye kuandikiwa madawa fulani, yeye ana namna fulani anaweza kaiandika. Unajua wewe mgonjwa utafocus tu na dawa ambayo nimepewa, au focus na nimepewa ngapi, nilitakiwa kupewa ngapi, na yeye labda kwenye system ameweka ngapi na vitu kama hivyo. Sio rahisi hata kuifuatilia. It's so that easy, kwa sababu wana uwezo wa kufanya chochote. Okay, tukazungumzia KEMSA sasa, sehemu ambapo dawa inatengenezwa.
tukajaribu kupiga hesabu za inakuwaje dawa inapokuja tuwe tuna hizo records, tunajua like imeingia kiasi hiki na imewekwa sehemu fulani na nini na vitu kama hivyo. Nikagundua private hospitals, hospitali za mahospitali za watu binafsi, unakuta kwamba madawa hata kabla hazijafika Kenyatta huwa washawachiwa zao, kwa sababu nao ikitoka Kenyatta, I mean ikitoka KEMSA kwa mfano, hakuna mtu wa kufuatilia vile kwamba imetoka ngapi, itafika ngapi na nini na vitu kama hivyo. Ni timu moja at the end of the day, na wana masimu zao, wanaweza wakapigiana wakapatana kule nje before ifike Kenyatta itakuwa ishaenda. Yani before hata ifike kwenye hospitali dawa tayari itakuwa ishaenda, kwa sababu hakuna kufuatilia vile like kwamba imekuja ngapi, imetumika vipi, wagonjwa wako wangapi. Hakuna mtu ambaye anafuatilia hivyo vitu vyote ambavyo mimi navizungumzia. You understand? Mimi mwenyewe nikasema mpaka au tuweke ma CCTV, sio tuangalie store nani anaingia nini. Haiwezekani ndugu yangu. Haiwezekani. Tukafikiria mpaka ama madaktari ambao wanafanya kwenye mahospitali ya umma wasiruhusiwe kufungua mahospitali zao za kibinafsi. Ha, kajua hapo ndo sasa drama tupu. Mtu anaweza kakaa hapa Nairobi kumbe ana hospitali Mombasa inafanya kazi na inaoperate. Wewe utajuaje? Wewe sasa hivi wewe utajuaje kama mimi nina hospitali? Hawezi kujua. Yaani wana kila means, wana uwezo wa kuiba hii pesa. Whether watanuuza, watauza hii dawa, wachukue hiyo pesa, utaenda hapo hujajua. Yaani hata ukijaribu kufuata, tumefikiria mpaka kuwa na spy. Wacha spy awe anatembea anaangalia anachukua records impromptu tu, mtu anatoka tu from nowhere. Pap! Anaanza kuuliza iko wapi dawa fulani hiyo, mbona sioni iliingia last week, mbona kama wagonjwa wako 12 lakini madawa ambayo yametumika ni madawa ya watu 500, mbona zingine zimeenda wapi na nini. Spy wenyewe wanaua mapema kabisa, hata yani spy mwenyewe hajaanza, washajua tu ni mtu fulani amekuja, huyo mwenyewe wanamuua hapo hapo, au wasipomuua wanampa ofa nzuri. They have money, wanauza madawa kwa hospitali za kibinafsi, wana pesa nyingi. Umenelewa? Spy mwenye anaweza kapewa offer. Watchman ndo hata usiseme. Kuna boss mkubwa, yani yeye mwenyewe watchman anapigia saluta akipita. Niambie anakuwa such sanga. Niliona kuna makampuni ambayo watu wanaangaliwa mabegi bwana. Beba nini unaenda na nini na nini. Kuna mkubwa. Kwanza ana gari kubwa, wewe mwenyewe unashangaa huyu nani. Huyu sasa inabidi niangalie, utaangaliaje gari ambalo limebeba, limetoka, limebeba madawa, utaangaliaje? Huu ni mkubwa kabisa. Umeelewa? Kuna magari mpaka waandiki majina wasoja hawa ambao unaona kwenye gate. Hiyo wewe huyo acha ipite. Yaani tumejaribu, mimi nimejaribu kufikiria kila angle, ni vipi tunaweza tukazuia? Ni vipi tunaweza tukazuia wizi wa madawa? Kwa sababu wizi wa madawa unaanzia pale inapotokea pale KEMSA pale. Yaani by the time inatoka KEMSA, hapa kwa barabara vitu ambavyo tayari vishafanyika ni vingi sana. By the time tunafika kwenye hospitali inakuwa ni round 2. Inatoka. Nini sijafikiria jamani? Yaani kama kuna video ambayo imenipa stress ni hii ya ni vipi tutazuia madawa zisiibwe. Yaani mimi nimefikiria kila angle. Yaani nimefikiria mpaka tujaribu kuswitch madaktari, yaani wiki hii wakienda hapa ndo kusikwe na wizi. Ah, ni noma. Hawa watu wanajuana ndugu yangu, wanajuana mpaka wanajuana kabisa. Nimefikiria mpaka ama punishment ndo watu hawapati vizuri mtu anapoiba. Of course, mimi sijui kuona mdosi, yani mtu kwenye serikali alifungwa hata miaka 10, yani kabisa jamaa alifungwa miaka 10 na tukaona miaka 10 imeisha akatoka. Mimi sijui kuona. Una kesi inaanza itakuja kuzima, inazima mpaka wewe mwenyewe unashindwa kuelewa kwa nini ile kesi ya dawa ambazo zilipotea kwa KEMSA ziliendaga wapi. Mtu anaiba bilioni 5, pigwa fine ya milioni 500, hiyo kesi imeisha. Jamaa amefaulu hajafaulu? Yani nimefikiria kila kona kabisa, jamani tutazuiaje madawa zisipo? Kama kuna mtu hapa ana idea, network yake iko juu zaidi, labda imefikiria zaidi ya mimi, niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Mimi mwenyewe mpaka nikafikiria, ama
wagonjwa nao wajue madawa na namna ambavyo nikagundua mgonjwa yuko kwenye kitandani lakini sehemu ambapo dawa inatoka ni tofauti na sehemu mgonjwa alipo. Kwa hata mgonjwa mwenyewe ukimuuliza, bro, hawa watu wanaweza wakakupa hata namba ambazo hazipo. There is no way, yani kuzuia uwizi wa madawa imekuwa ni balaa. Nipe, niambie tu ni method gani? Spy haiwezekani. Sijui records hizo watajua watafanyaje. Mtu wa kufuatilia wote watalipana hapo watajua ni vipi watacheza. Nimeangalia kila kona, yani sijakuta. Nina idea moja tu. Na hii idea ni Kenya haiwezi kufanya kazi. Nimejiuliza hivi privates huwa wana survive vipi? Kwa sababu nao kupata itisikia Aga Khan. Wangapi wapo wanajua Aga Khan? Watu ambao wana viela vyao wataenda Aga Khan. Sio kama unanielewa, watu ambao wana viela vyao wataenda huko Aga Khan. Why? Kwa sababu kule utapata huduma ambayo inatakikana. Daktari anaingia muda unaotakikana. Ukiwa una manpower kidogo hivi unaona kama mbona kama patient ni wengi afu daktari ni mwingine ashaletwa. Vitu vinaenda speedy sana. Ndio maana watu wengi wanapenda hizo privates. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. Madawa utapata. Si hakuna. Uwezi ukatumwa huko nje. Unatumwaje nje? Hii ndio hospitali. Hapa ndio unatakiwa kupata madawa. Una mtu anaanzaje kukutuma nje? Dawa iko hapa. Hapa inatakiwa kuwa na madawa. But haiwezi ukaiba. Uwezi. Aki. Yani kama wewe hauwezi. Yani mbona private hizi kesi hazipo? Ndio kitu ambacho nimejiuliza. Kwani wao wanafanya nini? Haiwezi kufanyika huku. Nikapata jibu moja hivi. Sometimes serikali ikisema jamani ebu tuanze kuziweka ziwe private wauzi, not kuwauzia lakini they can manage, wanaweza wakamanage. Tuseme leo kwa mfano tu tuchukue Aga Khan, waseme bana wao ndo wanasimamia sasa hivi Mama Lucy. Kuanzia kwa madaktari mpaka kila kitu. Service ni ile ile tu, pesa ambayo wagonjwa wanataka kulipwa ni ile ile tu. Huduma ni ile nzuri. Sasa huduma tunataka ya mama? No, huduma tunataka ya Aga Khan. Lakini wasimamizi sio wa Mama Lucy. Okay, tuko Mama Lucy, huduma tunataka ya Aga Khan. Wa Aga Khan ndo wanataka kuisimamia hii hapa. Ndio tusione hizo wizi na nini na vitu kama hivyo. So kama ni kuuza basi tuuze kama you know, sometimes tuongee ukweli. Inaweza kuwa private lakini inatuingizia hela nyingi. Si ni ukweli? You know sometimes tu really. Tuwe tu real. Sometimes ikiwa private, trust me, we can get a lot of money. Tukiache iwe public, these people are stealing these things bana. Wanaiba hii dawa kama kitu kingine tofu, kama maji. Wanaiba bro. Let me tell you, leo dawa ikiingia Kenyatta, kwani unadhani wangapi wanajua? Kwenye hizo departments kuna wakubwa. Wao ndo wanajua na wao ndo wanaiuza hii dawa. Hii dawa unaweza kukuta kuota ndo inaenda hospitali. Hiyo nyingine wanauza. Wamepata pesa ngapi? Wewe unatumwa uende ununue nje. Wewe hata uwezi kujua, mbona natumwa anaende ununue nje? Kwa sababu washaiuza huko nje. Wewe tena unaenda unanunua. Hivyo ndio biashara inafanya. Inatoka KEMSA inaingia inatoka. Wewe ukienda hospitali huna, unatumwa kule nje. Sio kama unanielewa, ambapo inapotea ni nyingi. Leo nataka uende Aga Khan. Enda tu Aga Khan, utaona pesa ambayo wanatengeneza. Wale watu wanatengeneza pesa nyingi. Na hizi ndo sehemu ambazo zinataka kutengenezea pesa nyingi sana. Sio kama unanielewa bwana. But ukimtajia mwananchi, anataka kuuza hiyo. Sasa wewe unajua kwa nini? Labda kama wanania mbaya sawa, lakini kama nia nzuri yani inauzwa sio tu kwamba kuna mtu ana tamaa fulani apate pesa, lakini ni inauzwa kwa sababu ambayo inapotea ni nyingi kuliko ambayo. In fact the most important thing sisi kama wananchi tutakao kuangalia ni tunapata huduma nzuri. Tuna uwezo wa kwenda pale tupate dawa. Matibabu yapo. Sijui daktari sio yupo leo, sio ameenda wapi, sio uwezo kumpata, sio uende wapi, sio uwezi ukaenda Aga Khan ukatumwa. Bro, ukiona imeshindikana Aga Khan unatumwa labda nje ya nchi.
hakuna kitu, labda sasa daktari wao mwingine yuko same flani au atapigiwa simu wao, yani wewe bora umelipa. Na ndio maana unakuta yani yani history sidhani kama watu wanaweza kuielewa hivi nikiwa peke yangu. Nadhani natakiwa kutafuta daktari mmoja tupige history vizuri, watu waelewe ni vipi hapa vitu vinafanyika. Kuna maovu sana yanafanyika kwenye mahospitali, maovu ni nyingi sana, dawa zinapotea, daktari wenyewe wana mahospitali zao, hawezi akaoperate huku na kule, ni formula, ni kitu ambacho pia huwezi ukasimamisha. Once madaktari, unakuta daktari mmoja na hospitali zingine kama mbili huko nje. Kwani atakosa dawa na kuna madawa hapa? Na si atauzia na madaktari wengine ambao wana mahospitali kule nje? Ama unadhani huwa inafanyika vipi? That's what's going on. Bugu sia mtu unataka kuweka private uone. Wee, utapigiwa nduru. Nimependa ile idea ya Ruto ya kuweka pay bill moja. Ama till moja ile, yani moja ile. Kama ni hospitali inakuwa ni moja. Nimeipenda hiyo. Na, sasa naona kwa nini inatakiwa kwa hivyo. Anyway, tukutane kwenye video ambayo inafuata. But maoni yako hebu niachie hapa. Najua hata Ruto mwenyewe kichwa kinachemka huko State House. Anashinda sasa. Hii KEMSA sasa nitafanyaje hii? Hii sasa imeshindikana hii. Kichwa kinawaka State House na hesabu haziingii. Anyway, acha tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.